kwa niaba ya shule na wanafunzi, wazazi na community as a whole, nataka kuchukua nafasi hii kusema asante sana, kukushukuru kabisa, my sincere thanks za dhati, kwa sababu mradi huu leo tumeona kama ni maajabu. I came here 2018 na one of the biggest problems imekuwa ni maji. Nimejaribu na kumbuka hata CDF nimezungumza na wao, lakini because I think they have miradi mingi, na other individuals nimezungumza na wao and I was promised, lakini mpaka leo sikuwa na maji. Nilipo sikia governor ame-initiate mradi wa maji hapa, mimi niliona ni Mwenyezi Mungu amesaidia shule. I want to say thank you on behalf of the school community, especially the children. Maana mara nyingi wamekuwa wakienda pale dispensary magonjwa ya na nika magonjwa ya tumbo, and I was advised by the technical team there ni watafutie maji because it is like ni uchafu uchafu. So I know from now on mambo ya magonjwa na nini yameisha. Tumefurahi na maji, tumeshukuru. Tulikuwa tukibeba maji mbali, na kwa kusema kweli kina mama hayo maji imetufanya tukawa wazee, tumezeeka kwa kubeba maji mbali. Lakini sasa maji yamekuja karibu, najua sasa tutakuwa sawa. Na wananchi wa sehemu hii wakawa na nafasi ya kuongea na gavana wao. Na kwanza kukawa na kilio cha maji, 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 maji. Na mimi nikaahidi, nikasema nitajaribu kadri na uwezo nilio nao kuhakikisha kwamba Wasagaihu wamepata maji. Ijapokuwa nilisema tuko na changamoto ya pesa, lakini niliahidi. Na leo nimekuja hapa kutimiza ahadi yenye niliwapatia watu wa Sagaihu Disemba. Na tumekuwa shuleni kufuma bandu ipatire buhuru. Jingi mashiga mfereji ndegivikie a. Vana venda daya mashimo denyi. Irubashi kabia mashimo denyi kikasia, ni vavi vende vilole mashi, heri vana viche nago school. Mungu ni mwaminifu. Leo nimefungua maji ya shule, hakutakuwa na shida ya maji tena kuanzia leo. Pia mkasema dispensary mashi mdategemea gavua. Vua inye ima mashi hende itangi ikaka isenye ni vuasimdu kwa dispensary. Leo nimefika hapa kutimiza ahadi, maji nimevuta na nimefungua dispensary pale chini. Na nikawekea pia tank ya lita 16,000 ya maji. Kumaanisha hospitali yetu haitakuwa na shida ya maji tena. Na maji haya ni mengi sana, kwa sababu pale yanatoka watu wangu wa maji pia waliyashulikia, na maji yanatoka mingi, hamtakuwa na shida ya maji tena. Wananchi pia hapa leo kwa neema ya Mungu nimewafungulia maji hapa madukani.